Tutaomba. Baba yetu, Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunafuraha tukija mbele yako Mungu wetu ili kuweza kuleta sadaka ya kiroho. Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya vile ambavyo Bwana umezidi kuwa mwenye fadhili juu ya maisha yetu. Unatusaidia siku baada ya siku. Unatuongoza kwa njia ya hakika. Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya neno lako. Neno hili ni uzima wa milele, na ninaomba ya kwamba kila mmoja umshirikishe kila baraka ya ukombozi. Umefunua neno lako Bwana ili tuweze kuwa na urithi wetu, na umetualika tuweze kuingia katika urithi wetu. Biblia inasema ya kwamba ulikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Tujalie kila mmoja wetu uzima huo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba leo hii Bwana utakase mioyo yetu na nia zetu. Tuondolee dhambi zote na hatia Bwana, ili uweze kushikamana na kila mmoja wetu. Maana kile kinazuia ushirika baina ya Mungu nasi, tunajua ya kwamba ni dhambi katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi nakuomba ututakase Bwana, tusiwe na hatia yoyote Baba. Pendezwe kutembea na kila mmoja wetu. Tunajisalimisha mkononi mwako, nikiomba ya kwamba utumie neno lako Bwana kunena na kila mmoja wetu siku ya leo, na kutuinua kiroho na kutusaidia. Haribu mipango ya shetani dhidi ya maisha yetu. Mungu wetu, na uweze kumiliki kila mmoja wetu. Utoe utawala wote na mamlaka katika maisha ya kila mwaminio. Asante Baba yetu, tunajisalimisha mikononi mwako. Mahitaji tulio nayo yashughulikie yote, tunayaleta Bwana miguuni pako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mwanzo kabisa mpaka wa 10, lakini tutasoma sehemu zingine baadaye. Natazama akatoka mtu wa Mungu, hiyo ni kusema nabii, katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, "Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofikiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako." Akatoa ishara siku ile, akasema, "Hii ndio ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika." Kawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, "Mkamateni." Basi yule mkono wake alionyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, "Msihi Bwana sasa Mungu wako akaniombee ili unirudishiwe mkono wangu tena." Yule mtu wa Mungu akamwomba Mungu, mkono wa mfalme ukarudishwa tena ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, "Karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu." Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, "Ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usurudi kwa njia ile uliyoijia." Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Bwana ongeza. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kupata ushindi ndani ya mipaka ya neno. Kupata ushindi ndani ya mipaka ya neno. Tunaona huyu ni kijana nabii ametumwa na Mungu, kwa sababu
yule mfalme Yeroboamu ameanzisha ibada ya sanamu katika Israeli. Najua hapa Israeli ilikuwa imepasuka ikawa mataifa mawili. Kukawa na Israeli na makabila kumi na Yuda na makabila mawili. Na sasa huyu mtu akatengeneza madhabahu ya kwa ajili ya miungu ya sanamu, kwa sababu alisema ikiwa hawa watu ambao sasa ninatawala makabila kumi itawabidi kuenda kule Juda, maana Jerusalem iko katika Juda, mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Ikiwa itawabidi kwenda kule, basi itafika mahali ambapo watakoma kuwa waaminifu kwangu. Kwa sababu huyu ni mtu aliye na roho ya mwanasiasa, angetaka kudumisha uaminifu wa watu kwake. Kwa hivyo kile ambacho alifanya, aliona watu wakianza kwenda kule Yerusalemu, mahali ambapo hekalu lipo, basi watakoma kuwa mwaminifu kwake. Na angetaka kudumisha ufalme, kile alifanya, akatengeneza madhabahu kwa sababu ya miungu, na akaambia Israeli, tazama hii ndio miungu yenu iliyowatoa kule Misri. Na akaanza kutafuta makuhani, mtu wa kila aina, watu wote ambao wangetamani kuwa makuhani, akawafanya makuhani. Kwa sababu ni mwanasiasa, ni kuchafua neno la Mungu, ni kuleta ibada ya sanamu, na hiyo ndio sababu nabii alitumwa ili aende amkemee katika hilo jambo. Na tumesoma jambo hilo, wajua hatukusoma hapo mwanzo katika sura iliyotangulia ili tuweze kuona vile ambavyo alitengeneza hayo madhabahu, lakini unaweza kusoma ukiwa na nafasi. Sasa nabii ametumwa ili aende amkemee katika hilo jambo, na pia atoe unabii kwamba siku moja kuna wafalme madhabahu hiyo itaangamizwa na makuhani watauawa na kuchinjwa pale na mfalme mmoja wa Israeli wa Juda baadaye. Sasa ameenda pale kumkemea, kwa sababu tunajua nabii ni mnenaji wa Mungu, ametumwa na neno kutoka kwa Mungu. Yeye ni mnenaji wa Mungu, sasa anaenda kukemea yule mfalme. Na wakati alikuwa anafanya kazi hiyo, bila shaka alipata upinzani, kwa sababu unajua kila mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu lazima apate upinzani. Ndio maana tunaona huyu mtu akijaribu kumchapa nabii, lakini mkono wake ukapooza na akashindwa kurejesha. Akaanza kumsihi nabii aweze kumuombea, nabii akamuombea, mkono wake ukarejeshwa. Na hivyo ni kawaida ya mtu ambaye hana unyenyekevu na hana roho wa Mungu na hana Ukristo ndani yake, akioneshwa makosa badala ya kunyenyekea, anataka kutetea yale mambo ambayo anafanya kana kwamba ni mambo ya haki na si mambo ya haki. Najua mwaminio halisi anaweza kuingia kwenye kosa, hatusemi hawezi kuingia kwenye kosa, lakini akioneshwa kosa si mtu wa kujaribu kutetea jambo hilo na kutumia arguments, hoja nyingi, ili aoneshe kwamba yeye hana hatia. Mkristo ni mtu ambaye akioneshwa hili ni kosa, ananyenyekea na anasema nisamehe ndugu, hapo niligafirika. Naona sikutazamia kufanya hivyo, lakini nilijipata niko katika hiyo hatia. Huyo ndio Mkristo. Lakini mtu ambaye ni mjanja na mtu ambaye hana unyofu wa moyo, hata akioneshwa anaanza kuleta hoja, arguments za kujaribu kujitetea na kuonesha kwamba hana hatia. Na unajua wakati ambapo tunatembea katika hii safari ya Ukristo, tunahitaji kuwa ni watu wanyofu wa moyo. Mtu ambaye hana unyofu wa moyo hawezi kuambatana na Mungu. Hawezi kuambatana na Mungu kwa sababu jambo la kwanza, Mungu anataka mtu aliye mnyofu wa moyo. Ndio maana wakati nabii aliambiwa unaweza kufunga yule mamba, lakini aliambiwa ili uweze kufunga yule mamba unahitaji kuwa mnyofu wa moyo zaidi. Na si kwamba nabii hakuwa mnyofu wa moyo, lakini aliambiwa unahitaji kuwa mnyofu wa moyo zaidi ili uweze kumfunga yule mamba. Ili uweze kutumia mamlaka ya Bwana unahitaji kuwa mnyofu wa moyo. Na huyu mtu hakuwa mnyofu, ndio sababu anaenda kurekebishwa, anataka kuchapa nabii. Na unajua ukidharau mtu ambaye ametumwa na Mungu, unadharau Mungu mwenyewe, maanake yule mtu hakujituma. Ndio sababu ukisoma Yohana 13 na mstari wa 20 inasema, Yesu anaongea na mitume wake, anawaambia, mtu akiwapokea amenipokea mimi, maana ni mimi nimewatuma.
Na mtu akiwakataa ni mimi amekataa kwa sababu ni mimi nimewatuma. Kwa hivyo Mungu wakati anatuma mtu na huyo mtu watu wanamuonesha madharau, ni Mungu amedharauliwa na watu hao. Kwa hivyo tuweze kuona jambo hilo na tuweze kuwa na upamanuzi. Ni kama hiki kizazi, nabii amekataliwa, anatukanwa na watu katika ulimwengu wa madhehebu, na wale wanaacha ujumbe wanatukana nabii vile ambavyo wanaona wangetaka kufanya, lakini kwa kweli wanamkufuru Mungu kwa sababu nabii hakujituma, alitumwa na Mungu. Kwa hiyo tuweze kuwa na ule upamanuzi. Na huyu mtu anataka kuchapa nabii aliye na hivi asema Bwana, na hukumu ya Mungu ikamwangukia. Na akaanza kumsihi huyu nabii amuombee. Na nabii alikuwa na ule uwezo kwa sababu alimuombea na mkono wake ukarejeshwa. Baadaye sasa akaanza kumsihi aweze kula chakula nyumbani mwake. Na huyu nabii wakati alitumwa na Mungu, aliambiwa ya kwamba ukisha kuleta ule unabii, usikae kule, usile kitu chochote katika nyumba ya mtu yoyote katika mahali pale, na ile njia ambayo utapita ukienda usirudi kwa njia hiyo. Na hayo ni maagizo ya neno, na ukitaka kufaulu lazima ukae ndani ya mipaka ya neno. Lazima ufanye mambo yote sawasawa na neno la Mungu. Ukiongeza chochote ambacho si neno, basi utajipata kwenye shida, utajipata taabani. Kwa sababu kama tunavyojua, Mungu huwa anaheshimu neno lake peke yake. Hakuna kitu kingine anaheshimu, anaheshimu neno lake peke yake, hata sio ngazi ya mtu katika jamii ama katika kanisa la Mungu aliye hai, Mungu anaangalia neno. Na wakati alimwambia huyu nabii aweze kuja ale na anywe, nabii alikataa. Akasema Mungu ameniagiza nisile chochote kwa hii area na nisinywe, na hata hii njia nimekuja kwayo nisirudi kwa hii njia. Kwa sababu hayo alikuwa ni maagizo ya neno la Mungu wakati anaenda katika hiyo kazi. Na hapo akafaulu, ingawa hilo lilikuwa ni jaribu ambalo linaletwa na yule mfalme. Akafaulu, akashinda hilo jaribu kwa sababu alikataa na akasimama na neno. Na inakuonesha ili uweze kuwa na ushindi, lazima udumu ndani ya mipaka ya neno. You must stay within the boundaries of the word. Usiende kupita neno. Nabii anasema wakati hawa alikutana na yule joka, ni kwa sababu alienda kupita ule ukuta wa neno. Mungu alikuwa amewaweka nyuma ya ukuta wa neno, na akaenda kuzidi ule ukuta, akakutana na adui kule nje. Na nilisema siku nyingine hapa, kama unaweza kumbuka, ukitoka tu nje ya mipaka ya neno, adui yuko tayari pale. Kwa sababu mahali haku wanapata nafasi ya kukudhuru, manake ulikuwa umekingwa, sasa wewe mwenyewe umejitoa katika ule ulinzi. Na ukijitoa katika ule ulinzi wa kiungu, utapata ya kwamba alikuwa anakungoja ukiwa pale nje. Nafikiri tunaona jambo hilo. Ndio sababu unaona muaminio akianza kuambatana na watu wasiofaa, anapata madhara mara moja. Kwa sababu mahali ambapo alikuwa amekingwa nyuma ya ukuta wa neno, sasa amejitoa katika ule ulinzi, ameingia kwenye hatari. Sasa huyu kijana nabii hapa amedumisha ushindi wakati alimwambia mfalme, Mungu ameniambia nisile nisinywe na niondoke kwa njia nyingine sio ile nimekuja nayo. Na sasa akadumisha ushindi ingawa hilo lilikuwa ni jaribu. Lakini wakati ambapo unashinda jaribu, jaribu lingine litaletwa, lakini katika kiwango cha juu zaidi. Ndio sababu unaona wakati Yesu alikuwa anajaribiwa kule jangwani na shetani, baada ya kufunga chakula siku 40, shetani alikuwa anatoka jaribu moja na kwenda lingine. Yalikuwa ni majaribu matatu. Na ukishinda jaribu, ujue ya kwamba litakuja ama jaribu lingine litakuja, na litakuwa kwa kiwango cha juu zaidi. Na lazima tujue ya kwamba wakati una shida, unapata ushindi juu ya jaribu moja, sio mwisho. Wakati unapata ushindi juu ya jaribu moja, sio mwisho. That is not the end. You are going to have another trial. Utapata jaribu lingine. Kwa hivyo lazima uwe ni mtu ambaye yuko tayari kila wakati. Ningetaka tusome Biblia hapa ili uone sasa huyu kijana wakati sasa amefanya kazi yake, ameleta ujumbe, amekataa chakula cha Yeroboamu ambaye alikuwa ni mtu wa ibada ya sanamu. Sasa wakati anaelekea nyumbani, basi pakawa na nabii mwingine mzee ambaye hakuwepo haya mambo yakifanyika. Lakini sasa wakati nabii kijana ameondoka,
Nabii mzee akaja na akasikia. Nabii mzee akaja na akasikia kile ambacho kimefanyika. Na akasema acha nilete huyu nabii angalau ale na anywe. Sasa nijaribu lile lile lakini linakuja kwa hali ya juu zaidi. Na ndio sababu huwa tunasema dunia hii ni uwanja wa vita na ni uwanja wa majaribu. Usilale ndugu na dada wakati ambapo tunaona vile majaribu ni mengi katika dunia hii. Kila mmoja aweze kuamka na kila mmoja Mungu atusaidie tuweze kuwa na upamanuzi ili uweze kupamanua kila kitu. Hata wakati mtu anakudanganya unaweza kupamanua, anaweza kuwa kutumia maneno mazuri sana na anaonekana ya kwamba hana nia ya kudhuru, ni baby face, lakini ni mtu ambaye anakuhadaa. Tunahitaji kwenda zaidi ya kile tunaona na macho, tuweze kupamanua hata nia za watu, hata makusudio walio nayo. Mahali tumesoma, ningetaka tuteremke pale chini kidogo, katika Wafalme wa Kwanza 13. Sasa tuanze mstari wa 11 ili tuone jaribu hili ambalo sasa huyu kijana ameepuka ama amelishinda linakuja ila kwa njia nyingine. Sasa huyu kijana ameenda, mstari wa 11 mpaka 19. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno aliloitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Kwa hiyo inamaanisha wakati huyu kijana alienda na ujumbe, yale aliyofanya pale na wakati alikuwa anamletea Yeroboamu ujumbe, kuna watu ambao walishuhudia. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Jaribu lile lile, kwa sababu ni eneo lile lile, limemjia huyu kijana tena, huyu nabii limemjia tena. Kimaanisha ya kwamba katika huu ulimwengu ni uwanja wa majaribu. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana. Anarudia vile vile alivyomwambia Yeroboamu, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Kwa hivyo anamwambia vile aliambia mfalme. Lakini hili jaribu liko katika kiwango cha juu zaidi kwa sababu ya yule mtu ambaye anahusika kulileta. Kwanza ilikuwa ni mfalme pale, ni mwanasiasa, ni mtu wa sanamu. Sasa ni mtu mwingine tofauti, ni mtu wa maeneo ya kiroho, ndiye analeta jaribu hilo. Sasa linakuwa hatari zaidi. Likiletwa na mtu wa kiroho linakuwa hatari zaidi. Baada ya kusema hayo kwamba Bwana aliniagiza nisile chochote hapa, sikia huyu nabii mzee anavyosema. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Sasa unaona, sasa amemuonesha hicho kiwango cha nabii. Na akiwa nabii ni mtu ambaye ananena na Mungu na ni mtu ambaye anasikia kutoka kwa Mungu. Mimi ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, murudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, anywe maji. Lakini alisema uongo. Huyu mtu alikuwa anadanganya. Alikuwa anadanganya. Basi mtu yule akarudi ameshawishika, kwa sababu ya huyu nabii. Mtu yule nabii kijana akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Sasa ameenda nje ya mipaka ya neno, kwa sababu Mungu ambaye alimtuma kule alimwambia katika hilo eneo la Betheli usile na usinywe. Sasa ameenda kupita mipaka ya neno. Kile ambacho aliambiwa na Mungu asifanye, amefanya hicho. Na unajua Mungu huwa anafuatilia neno lake. Nabii anasema Mungu akitabiri baraka, lazima afuatilie utabiri huo mpaka hiyo baraka itimie. Na Mungu akitabiri laana, lazima afuatilie laana hiyo mpaka iweze kutimia. Haijalishi kama ni baraka ama ni laana, anaifuatilia na anahakikisha kuwa jambo hilo limetimia. Sasa angalia hapa, kijana amedanganyika na ameenda kupita mipaka ya neno. Na ukienda kupita mipaka ya neno,
utashindwa na utaletwa chini ya mamlaka ya dhambi, chini ya mamlaka ya shetani, na utaingia kwenye mauti kwa sababu umeenda chini ya mipaka ya neno. Wakati Mungu anakupatia neno, yeye ndiye. Wakati Mungu anakupatia neno, neno hilo kwamba huo ndio ulinzi wako. That is your security. Wakati anakupatia neno, anajua neno hilo ndilo ushindi. Anajua ya kwamba neno hilo ndilo ushindi wako. Na ukitaka kuwa mshindi, lazima usalie ndani ya mipaka ya neno. Na siku hizi watu wanataka kupanua mipaka ya neno, wazidishe mambo ambayo Mungu hakuleta, waseme tunaweza kufanya hivi, sioni kama hapa kuna shida. Ni wakati wa compromise. Yaani watu wanalegeza neno hata ndani ya ujumbe. Wanalegeza neno. Hapa kuna mambo matatu nataka uangalie. Hili jaribu lilikuwa la hali ya juu zaidi kuliko wakati ambapo lililetwa na mfalme. Mfalme pale alikuwa ni mtu anaabudu sanamu, mwanasiasa, mambo hayo. Kamwambia uje ule na unywe, na kijana akasema hata ukinipatia mali yako nusu, siwezi kula na siwezi kunywa maana Mungu amenionya. Na hapo akafaulu. Lakini jambo hilo hilo likamfuata. Ukipata ushindi mahali fulani, usidhani ya kwamba vita vimeisha, vita vitakufuata. Ndio sababu Samsoni alikuwa anafungwa mara moja, anajifungua, lakini atafungwa tena. Alafu anakata kamba tena na kisha anafungwa tena. Nabii anasema hiyo roho ilifuata wa Pentekoste, anasema sasa inafuata maskani ya Abraham. Na hiyo roho inafuata waaminio ili iweze kukufunga. Biblia inasema ya kwamba ukishindwa na jambo lolote, unakuwa mateka ama mtumwa kwa hilo jambo. Anything that overcomes you, you become a slave thereby. Ukishindwa na dhambi utakuwa mateka wa dhambi. Na hivyo ndivyo shetani anataka kufanya, amfunge kila mwaminio na aweze kumleta chini mamlaka yake. Ndio sababu unasikia katika kizazi hiki magugu yanafungwa, yanakusanywa na kufungwa matita matita. Na hiyo ni kusema ni muungano wa makanisa ya ulimwengu ili waweze kuwa ufalme wa shetani. Waweze kuwa chini mamlaka yake. Shetani ajifike mwili wa papa na aweke alama juu ya hawa watu wote ambao mwanzo walifungwa katika hili baraza la makanisa ya ulimwengu. Aweze kuwa ni mtawala juu ya hawa watu. Na anatafuta hata kuweka waaminio watoto wa Mungu chini mamlaka yake. Ndio sababu Biblia inasema wakati wa hatari ya kwamba manabii watatokea, manabii wa uongo, na ikiwezekana watadanganya hata wateule. Billy Graham siku moja akasema wateule wamedanganywa tayari. Nabii akasema hiyo haiwezekani. Huwezi kudanganya mteule. Lakini watapata jaribu hilo la kujaribu kudanganywa. Si kwamba jaribu halitawajia, litawajia hata kuambiwa kuingia katika makanisa ya ulimwengu, jaribu litawajia. Ndio maana unasikia kuna squeeze. Biblia inasema kuna saa inakuja kujaribu wote wakao katika uso wa dunia. Na hiyo ni kuleta ule mbano, ile squeeze ya kuingiza watu katika muungano wa makanisa, wakidanganywa ya kwamba ni ombi la Bwana Yesu linatimia, Mungu alisema tuweze kuwa kitu kimoja. Lakini hakusema madhehebu yaletwe pamoja, alisema kila mmoja ajazwe kwa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tunakuwa kitu kimoja. Biblia inakuonesha namna ya kuwa kitu kimoja. Ni kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Maana inasema kwa roho mmoja tunanyoshwa roho mmoja na tunawekwa ndani ya mwili mmoja. Sasa tunakuwa na umoja wa kiroho ambao Mungu alikuwa anatafuta kwa ajili ya kanisa lake. Sio kuleta watu ambao hawaamini kitu kimoja, itikadi za kila aina zinaletwa pamoja. Na shetani atajaribu kufanya hivyo hata katika maisha ya waaminio. This is nabii anasema this is testing time. Ni wakati wa kujaribiwa. Na ndugu dada utajaribiwa kwa kila njia. Utajaribiwa kwa kila njia. Na ndio sababu Mungu anaachilia dhambi katika mazingira yako. Mahali unaishi, unasikia hiyo area kuna mashoga, kuna watu wa pombe, kuna watu wa dini, anaachilia majaribu katika mazingira yako kwa sababu ni wakati wa kujaribiwa. Na nabii anasema Hawa alianguka, kanisa la kwanza la Alfa lilianguka, anasema hili kanisa halitaanguka. Na ili Hawa anguke, alijaribiwa na shetani akiwa ndani ya mnyama. Kanisa la kwanza kuanguka lilijaribiwa na Wanikolai. Na hili kanisa haiwezi kusemekana ya kwamba halitaanguka bila kujaribiwa. Ni lazima lijaribiwe. Na ndio sababu unaona katika environment yako Mungu anaachilia watu waovu,
anaachilia udanganyifu, anaachilia mambo haya yote ili uweze kujaribiwa, ili Mungu aoneshe ya kwamba ana watu ambao hawezi kuanguka. Mungu angeweza kudhibitisha namna gani ya kwamba Ayubu ni mwaminifu bila kumwachilia ateswe na shetani? Ayubu aliteswa na shetani mpaka mwishowe mke wake akasema, sasa hii this is too much, hii imezidi, mtukane Mungu ufe. Hata mke wake alifika mahali akachoka. He was the last man standing. Aliachwa amesimama peke yake. Na hata baada ya kuambiwa hivyo na mke wake, bado alisimama na neno. Na ili Mungu aoneshe ya kwamba ana mtu ambaye ni mwaminifu, ni kwa sababu Mungu aliachilia majaribu juu ya maisha yake. Na maandiko yanasema yale mama tunasoma katika Biblia, yaliyotangulia kuandikwa, yaliandikwa yawe ni kielelezo kwetu. So how are you going to escape, my brother, sister? Unaona utaepuka namna gani? Kwa sababu Mungu amesema yale ameyaweka kama kielelezo ili uweze kuona njia yako ambayo utapitia baadaye. Mungu amechora kimbele ile njia ambayo utapitia. Na unajua hujaletwa hapa ili uweze kushindwa na majaribu, umeletwa hapa uweze kuwa mshindi juu ya haya majaribu. You are here to be an overcomer. You are not here to lose a game. You are here to be an overcomer. Umewekwa hapa uweze kuwa mshindi. Hapa kuna mambo matatu na huyu nabii mzee. Jaribu lilikuwa juu sana kuliko lile la mfalme, kwa sababu hapa linaletwa na nabii. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, huyu mtu ambaye analeta hili jaribu anamdanganya huyu kijana. Jambo la kwanza ni nabii. Jambo la kwanza ni hilo. Kwa hivyo akiwa nabii ni mtu anaongea na Mungu. Uweze kupuuza maneno yake. Ni mtu aliye na access ya kuingia kwa Mungu, uweze kupuuza maneno yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mzee. Na mtu mzee ni mtu anaweza kuaminika. Ni mtu anaweza kuaminika. Ni mtu ambaye amepita michezo na utoto. Ameshapita mambo hayo. Kwa hivyo hawezi kunena ovyo ovyo. Hawezi kunena ovyo ovyo. He is an old man, tested and tried, so he thought. Unaona? Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, amepata ufunuo sahihi. He has a fresh revelation. Amepata ufunuo sahihi. Vile watu wanasema wamepata ufunuo sahihi katika ujumbe, nasikia mtu akisema nimepata ufunuo ya kwamba Judas aliokolewa. Ati hii ilikuwa ni game baina yake na Yesu, ati wewe utanisaliti nami nife alafu tuokoe hawa watu. Mtu anasema hivyo katika ujumbe. Ni nabii mzee mwingine huyo. Fresh revelation. Anasema kuna ufunuo amepata hivi sasa. So haya mambo matatu yalikuwa na uzito sana. This was too much for the young man. Nabii ndiye analeta hayo mambo. Ni mtu mzee, kwa hivyo ni mtu ambaye anaaminika, na tena amepata ufunuo wa sahihi, a fresh revelation. Na sasa akaja kwa haya mambo matatu. Kile ambacho huyu nabii kijana alisahau ni kwamba Mungu habadilishi nia yake. Ndio sababu nabii amehubiri jumbe mbili ambazo zinauliza swali, je, Mungu anabadilisha nia yake juu ya neno lake? Najua madhehebu wanaona kana kwamba Mungu huwa anabadilisha neno lake, kwa sababu wakati alimwambia Balaam usilaani wale watu ni watu wangu, wakati Balaam amerudi kwa Mungu kusumbua Mungu, niseme hivyo, Balaam alikuwa sumbua kama tungetumia lugha ya mtaani. Amepatiwa neno la asili lakini anarudi pale. Kwa sababu ya yale mambo yameahidiwa na hataki hii nafasi impite. Mungu akamwambia basi nenda. Watu wanafikiria kwamba Mungu alibadilisha nia yake. Hakubadilisha nia. Aliachia Balaam mapenzi ya moyo wake bila kubadilisha neno lake. Najua Biblia inasema roho wa Mungu hatavutana na mwanadamu kila wakati. Kuna wakati mtu akiwa msumbufu sana, Mungu anamwachilia afanye kile ambacho anataka, lakini Mungu hata badilisha neno lake. Mwishowe huyu mtu atahukumiwa na hili neno. Ndio sababu unaona kuna wanawake ambao ni wahudumu katika madhehebu, na hata wanapata upako, na ni Mungu anawapatia upako. Na mwanamke akitumwa na Mungu anafanya crusade ama anakuwa pastor, anaombea wagonjwa wanapona, sio shetani anaponya, ni Mungu anaponya. Lakini yule anayetumika pale si mtoto wa Mungu. Tunajua jambo hilo. Hii ni mvua inamwagikia wenye haki na wasio haki. Mwishowe neno hili ambalo anapuuza, atakuta ya kwamba ni hilo bado litamshika siku ya mwisho na kumhukumu na kumweka katika ziwa la moto.
kwa sababu anatembelea mapenzi ya kuruhusiwa. Amekataa mapenzi makamilifu ya Mungu, na wakati anatafuta mapenzi ya kuruhusiwa, basi Mungu anasema unataka kuwa mhubiri? Na nimesema ya kwamba mwanamke asiwe mhubiri, na wewe unataka? Basi kama unataka, acha hata nikupatie upako. Naanza kufanya miujiza na ishara akiwa nje ya mipaka ya neno, akiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Mwishowe unaona vile maandiko yanasema katika Mathayo 7:21 mpaka 23. Kuna watu watakuja siku ile ya hukumu waseme, Baba, Bwana, hatukufanya ishara na miujiza na mama kuu kwa jina lako? Lakini atawaambia, siwajui ninyi mtendao uovu. Ni watu ambao walikataa neno la asili, wakatamani mapenzi ya kuruhusiwa, na Mungu akawaachilia ili wadanganyike katika mioyo yao. Sasa unaona mambo hayo, Mungu hawezi kubadilisha neno lake kwa njia yoyote. Na huyu kijana sasa akasahau hilo jambo, akaona nabii mzee, ni nabii na ni mtu mzee na amepata ufunuo sahihi, akasema lazima kweli Mungu ameongea. Lakini Mungu hawezi kuongea mambo mawili tofauti. Mungu hawezi kuambia ukienda pale usile chakula, alafu atume mtu mwingine amwambie sasa mwambie ale chakula. Mungu hawezi kufanya kazi namna hiyo. Na ndiyo sababu nabii anasema, Mungu akisema jambo anasema tegemeza nafsi yako pale. Hang your soul on that, kwa sababu Mungu hawezi kubadilisha neno hilo. Na akisema kitu ni hicho kitadumu. Na siku ya leo vile waamini wanafanya ni kujaribu kugeuza ujumbe na kuweka hoja ili wakubalie mambo ya ulimwengu wanayotamani wao wenyewe yaingie mle ndani. Lakini unajua Mungu hatabadilisha kiwango kwa sababu ya mtu yeyote. Mahali Mungu aliweka mpaka akasema ni hapa na usipite hapa, usipite mahali hapo. Mnakumbuka Shimei? Yule ambaye alimtukana Daudi wakati mmoja, wakati Daudi alikuwa anakimbia kutoka kwa Absalom. Wakati aliona Daudi amerudi, sasa hata yeye akajifanya hana shida na mfalme anakuja, hata Shimei akaenda kumlaki mfalme. Na akaanza kurukaruka, wengine wakikaribisha mfalme. Make believer, muamini wa kujifanya. Na akasema tafadhali usiniue. Daudi akasema leo hakuna mtu atauawa. Lakini Mungu hakusahau jambo hilo. Wakati Daudi anakaribia kufa na sasa anataka kuachia Suleimani mamlaka, akamwambia Suleimani, na ukumbuke watu fulani. Hao watu wasife kwa amani. Wahakikishe kwamba umewaleta chini kwa damu. Nakumbuka vile Shimei alinifanyia. Na wewe umfanyie jambo. Sasa unajua Solomon ni atumie hekima yake. Na siku moja akamuita Shimei akamwambia, sasa hutakufa, lakini kuna jambo ningetaka ufanye. Unaona ule mto uko pale? Usiwahi kupita ule mto kwenda ngambo ile. Nikisikia umeenda ngambo ile nitakuua. Oh, ni sawa. Kama ni hivyo ni sawa. Lakini unajua mtu ambaye si mbegu ya Mungu lazima apite mpaka baina ya hukumu na neema. Lazima apite mpaka. Hata ukiwekwa lazima apite. Lazima aende kupita mipaka ya neno. Na akienda pale hana usalama. Na Shimei siku moja akasikia mtumishi wake ametoroka. Na bila kufikiria akachukua punda wake haraka sana, akaanza kufuata yule mtumishi ngambo ile nyingine ya mtu. Bila kufikiria vile Solomon alikuwa amesema. Na akaenda na akafaulu na akamshika yule mtu na akamrudisha. Na Solomon akamuita akasema, Shimei umekuwa wapi? Nimekuwa huku tu, hakuna mahali nilienda. Akasema, si nilikuambia usiwahi kupita ule mto pale? Na umepita ukaenda pale. Sasa umejiletea hili jambo. Sasa akaita kiongozi wa majeshi Benaya na akaua Shimei. Kwa sababu alienda kupita mpaka wa neno. Na Mungu huwa anafanya hivyo, watu ambao si mbegu ya Mungu na wako ndani ya ujumbe, lazima aweke mpaka wa neno. Anawawekea mtihani akijua ya kwamba wataanguka mtihani. Na niye anasema hivyo, waliweka mtihani waanguke kwa sababu walikusudia kuangamizwa. Na wanakwazwa na neno. Wanakwazwa na neno. Na tunaona mambo hayo kila wakati. Hebu tusome haraka kidogo hapa. Hapo chini kuanzia mstari wa 20. Tuone wakati alikula chakula kile ambacho kilifanyika. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Huyu nabii mzee muongo ambaye amedanganya nabii kijana. Sasa wakati wako mezani na wanakula chakula, sasa neno halisi la Bwana likamjia. Kwa nini? He was available vessel. Yeye ndiye kile Mungu angetumia kwa ajili ya huyu kijana saa hiyo. Sijui kama tuko pamoja.
Sijui kama wakati mwingine mwahi kusikia kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, labda unapitia mahali unasikia mhubiri wa kidhehebu akihubiri anataja hilo jambo tu, na ukipita hapo hata endelea na hilo jambo, kwa sababu ni nabii muongo, lakini kwa sababu ni chombo kilicho karibu, Mungu anakitumia. Na hiyo si kusema uanze kuwasikiza ati mara kwa mara wanatumiwa na Mungu. Hata hapo si wewe ulipanga usikia akisema kitu ambacho kinakuhusu, si wewe ulipanga, ulipata anasema hivyo wakati unapita. Sasa si uanze kuwatafuta. Lakini Mungu anaweza kufanya hivyo. Sasa huyu ambaye alileta unabii wa uongo, sasa Mungu atamtumia kuleta uhalisi. Understand that? Okay. Sasa tusome hapa 20. Hata ikawa walipokuwa meketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Neno la Bwana sasa, si uongo, neno la Bwana. Na hili neno linakuja kurudia the original word, kurudia neno la asili. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi kaburi na baba zako. Na yeye ndiye alikuwa amemdanganya. Sasa namwambia unajua umeasi Mungu. You know, ni chungu sana eh? The same guy who lied to you. Sasa namkwambia utauawa kwa sababu umemuasi Mungu. Lakini hapa si huyu mtu, ni neno la Bwana limemjia. Na ukisoma hapo baadaye inaonesha wakati alianza kusafiri akaenda zake, simba akatokea akamuua. Baadaye huyu nabii akapata habari kijana ameuawa, na akaenda pale akapata simba amesimama pale, punda pale, na maiti iko hapa. Na akachukua ile maiti akaenda kuzika kwake. Sasa yule kijana alikuwa kama ameshindwa. He died in defeat. Na ni kwa sababu alienda kupita mipaka ya neno. Mtu amemshawishi ya kwamba mimi ni nabii, na mimi Mungu ameongea nami saa hizi, kwa hivyo ujume nilio nao ni fresh zaidi kuliko uo wako, kuliko hilo neno unasema Mungu alikuambia. Na Mungu habadilishi nia yake juu ya neno lake. Na wakati alisema hivyo, sasa ndiye huyu ameuawa, na hakuenda nyumbani kwao, kwa sababu alienda nje ya mipaka ya neno, na huwezi kupata ushindi nje ya mipaka ya neno. Na siku ya leo sisi ambao ni waaminio, huwezi kupata ushindi ukienda kuzidi mipaka ya neno. Kama Hawa vile alifanya kule Eden, akaenda kupita ukuta wa neno, asingepata ushindi, akashindwa na yule joka. She was conquered by the serpent. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na unajua majaribu nimesema ya kwamba yanakuja katika viwango. Ukishinda jaribu hapa, lingoja katika kiwango cha juu zaidi. Hata katika ujumbe utapata na manabii wazee. Hao manabii wazee utawapata huku, ambao kazi yako ni kubadilisha neno, kuweka hapa na pale, na wengine wamekaa sana. Najua hata mtu kusema ya kwamba nilikuwa kwa zamani za ndugu Branham, hata nilikuwa katika mikutano yake, haimaanishi chochote. It means nothing, absolutely. Kwa sababu kama ulikuwa katika mikutano ya William Branham, lakini husimami na neno, hakuna kitu natuambia. Hata Judas alikuwa katika mikutano ya Yesu, walikuwa wanakula pamoja na Yesu. Hata alikuwa na sehemu, na wengine wengi walikuwa katika mikutano ya Yesu, lakini hawakumuamini. So hiyo haiwezi, haimaanishi chochote mtu kutuambia tulikuwa na ndugu Branham, hata alinisalimia, alisema hivi juu yangu. It means nothing. Tunataka kuona vile mtu amesimama sahihi na neno la Mungu ambalo William Branham alikuja nalo. You understand that? That's right. Siku ya leo majaribu yanakuja kwa sababu hata kuna watu ambao wanataka kulegeza na kuondoa mpaka, waoneshe ya kwamba watu wa madhehebu si watu wabaya. They are also good people. Tulikuwa na moja hapa ambaye alikuwa anakuja hapa, lakini alikuwa anaonekana kama sio sawa katika mawazo yake. Alifika mahali akasema kila mtu ambaye analitaja jina la Yesu ni ndugu. Moi ni brother, wakati huo Moi alikuwa rais. Akasema Patni ni brother. Ndugu wengine hapa akamwambia, ndugu, sisi hatuamini hivyo. Ikiwa unaamini hao ni brother na sisi hatuamini hivyo, ni heri uende kwa wao, kwa sababu sisi hatuamini hivyo na wewe unaamini hivyo. Unaona? Huwezi kuondoa ule mpaka Mungu aliweka, kwa sababu Mungu alisema tokeni miongoni mwao. Hakusema salia pale na uamini ujumbe ukiwa pale,
tokeni miongoni mwao. Lakini sasa kuna watu ambao wanataka kuonesha hata watu katika madhehebu ni sawa, madhehebu hayana shida. Nabii anasema hatuna vita na mtu binafsi katika madhehebu, lakini yuko katika territory ya shetani. Tunapigana na ule utaratibu wa kishetani na umemnasa pale. Na akisalia pale na Mungu anasema watu watoke, ataangamia akiwa pale. Huwezi kuondoa ule mpaka Mungu aliweka, akasema tokeni miongoni mwao. Siku ya leo watu wanakuja na mafundisho ya uongo. Mtu anataka kusema ya kwamba mimi ni mjumbe wa nane, kwa hivyo niko na mambo fresh. Ni nabii mzee anasema nimepokea ujumbe sahihi kutoka kwa Mungu, na ambao ni wa hivi punde zaidi kuliko ule nabii alinena. Ni nabii mzee, is a false prophet. Hiyo sababu tuna watu wanakuja wanajiita manabii wa nane na purportedly, yani ikionekana wanaleta nini? Wanaleta ufunuo mpya. Wanaleta ufunuo wa hivi punde zaidi. Lakini sio ufunuo, ni upotovu. It is perversion. Na mambo mengine mengi. Mafundisho ya uongo yamejaa kila mahali. Kiwa ni mikutano ya maombi, unasikia watu wakisema hiyo hakuna haja ya mikutano ya maombi, prayer meetings, kwa sababu sisi tuliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. So hata sasa ukila na unywe na ukae starehe, hakuna haja ya mikutano, tuliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu anahitaji prayer meetings kila wakati. Mungu anahitaji mikutano ya maombi. Lakini sasa nabii mzee anakuambia hiyo haina maana kwa sababu tuliteuliwa. Mavazi yanabadilika katika ujumbe. Naona? Mavazi yanabadilika. Nasikia watu wakisema na nabii alisema ukifunika goti ni hivyo tu. Kwa hivyo huyu mtu anatafuta sababu ya kupandisha nguo yake kila wakati mpaka iende nusu mlingoti. Naona? Anatafuta nafasi ya kupandisha kila wakati. Kwa sababu kuna nabii wazee huku ndani ambao wanatafsiri neno kwa njia isiyofaa. Hata vijana, kwa nini wanavaa nguo skin tight? Anaonesha profile yake. Hata kama mwanaume si mtu mrembo na hana mambo ya kutamanisha, wakati mwingine miguu imekauka kama kuni. Hata kama yuko hivyo, kwa nini anaenda akionyesha profile ya mwili wake? Anavaa rongi na bana kweli kweli. Na mwingine anataka kusag trousers. Anataka kusag. Na tulisema ya kwamba kusag trousers ni ishara ya mashoga kule Marekani wakiwa katika jela ili wafahamiane. Na unaona ndugu anaona hata hiyo ni swag. Hiyo si swag ndugu. Ni idea ya shetani. Lakini unaona hilo linaachiliwa, linaanza kuingia miongoni mwa waaminio. Naona. Na siku hizi ukianza kuleta neno vile linakaa, unaona watu hawataki. Watu wanataka kuondoka kanisa kwa sababu walikuwa wanataka mahali neno linalegezwa. Mimi ningetaka mtu aina hiyo aondoke. Naende kabisa na asirudi nyuma. Hata asiangalie nyuma. Aende kabisa. Because his liability, yeye ni mzigo kwa kazi ya Mungu. Najua Mungu hataki compromise us. Anataka watu wanasimama na neno lake. That's right. Na haijalishi ni nani atasema mambo ya upotovu ama mafundisho ya uongo, awe ni mhudumu ambaye ana sifa sana ama anajulikana kote katika ulimwengu, hiyo hakuna kitu inamaanisha kwa sababu Mungu anaangalia neno lake. Ukiamini fundisho la uongo, umeenda kupita mipaka ya neno na shetani atakushinda wakati wowote. Sijui kama umewahi kujua. Ukiamini fundisho la uongo kwa sababu sio fundisho la Mungu, pepo wana haki ya kuanza kukutembelea kutoka hapo. Na wana haki ya kuja na kuishi ndani yako kwa sababu umeamini mambo yao. Fundisho la uongo limetoka kwa shetani. Na watu wanaleta mafundisho ambayo ni kinyume na neno ambalo Mungu ametuletea katika kizazi hiki. Huyu kijana unaweza kuona ya kwamba mshowe aliangamia. He died. Na ni kwa sababu alienda kupita mipaka ya neno. Alikuwa amepita hili jaribu mara ya kwanza wakati mfalme alimwambia ale chakula. Akalipita hilo jaribu mara ya kwanza. Lakini wakati liletwa katika kiwango cha juu zaidi, likipitia mtu wa kiroho ambaye alikuwa ni nabii mzee, hakushinda hilo jaribu. Akasahau ya kwamba Mungu hawezi kulegeza neno lake juu ya kile amesema. Akaanguka mtihani, baadaye akauawa. Siku ya leo ukienda kupita mipaka ya neno na uamini kitu ambacho si neno, utakufa kiroho. You are going to die spiritually. Na hiyo ni hatari zaidi kuliko kufa kimwili. Ndio sababu unaona katika nyakati saba za kanisa shetani anabadilisha binu. Kuna wakati alikuwa anaua watu kimwili. Lakini Yesu alikuwa amesema msiogope wale wanaua mwili lakini hawezi kuua nafsi. Sasa wakati shetani alikuwa anaua wale wa Kristo mamilioni na akaona hawaji kwake hata akiwaua,
basi akabadilisha mbinu ili aweze kuua nafsi. Na namna tu ya kuua nafsi ni kufanya waamini uongo, waaminishwe uongo, mafundisho ya sharti, mafundisho ya uongo, waamini hayo katika nafsi zao ili sasa waweze kuangamia kiroho, waende kuzimu. Ni shetani akibadilisha mbinu. Majaribu yako ndugu na dada yamekuja mpaka ndani ya sako ama mvilingo wa ujumbe huu yako huku ndani, you can hear some whispers ya watu wakilegeza neno, dada usijali, usifanye hivi na hivi, na mambo ya ulimwengu yanazidi kuingia miongoni mwa waaminio. Kuna hata waamini wanataka kuwa celebrities na mambo kama hayo. Na ili uweze kuwa celebrity lazima ufanye vile celebrity wa ulimwengu wanafanya. Ndio sababu Israeli waliangalia mataifa mengine, wakaona wana wafalme wanaowaongoza wanapoenda vitani. Wao walikuwa wanaongozwa na Mungu akiwa nguzo ya moto kitumia nabii. Sasa wakaona tungetaka kuwa kama yale mataifa mengine. So wanaanza kuchukua pattern ya ulimwengu. Badala ya ulimwengu chukue pattern ya waaminio, waaminio wanachukua pattern ya ulimwengu. Nabii anasema kuhani mkuu wakati alikuwa anaingia mahali patakatifu sana, wao walikuwa nasikia kengele zikitoa sauti kuonesha yuko katika huduma ya Mungu, lakini yeye hakuwa nasikia chochote mle nyuma. Wala hakuwa na haki ya kusikia watu walio nje ya mahali patakatifu. Na anasema ya kwamba sisi hatuna haki ya kuchukua pattern ya walimwengu, ni wao wanatakiwa kuchukua pattern kutoka kwetu. Maana sisi ndio nuru ya ulimwengu. Lakini sasa ukiweka giza katika nuru, sasa inamaanisha hakuna nuru. Lakini unajua nabii anasema mimi nikishindwa kuwa sehemu ya biharusi, Mungu hatashindwa kuwa na biharusi. Kuna mtu fulani mahali ambaye atafaulu kuwa biharusi wa Yesu Kristo. So ni mambo ya kulegeza neno, na huwezi kupata ushindi ukilegeza neno. Ushindi unapatikana wakati ambapo unakaa ndani ya mipaka ya neno. When you are inside the boundaries, the confines of the word, hapo ndipo ushindi unapatikana. Sio ukienda kule nje. My brother, don't venture. Usijaribu kutoa shingo nje uone na kule nje kuna nini. Utakatwa pale ukitoa shingo nje. Don't venture. Don't see how far you can go with the sin. Nabii anasema ukianza kutembea na shetani atakupeleka mahali huko unadhania utajipata pabaya. Mahali huko unadhania ungejipata, utajipata pale. Even simple things. Ikiwa neno linasema usiende brother kutembelea mwanamke yuko peke yake, anaishi peke yake, na wewe uko peke yako, neno linasema usimtembelee, usifanye hivyo. Na usijifanye wa kiroho. Kama ndugu mmoja aliwekewa mtego na alikuwa mwinjilisti katika ujumbe. Kawekewa mtego, mwanamke katika prota akajifanya vile ambavyo ni mgonjwa. Na sasa anapiga nduru akiwa kule ndani apeleke hospitali, na huyu kijana akaenda pale. Na huyu alikuwa katika chumba cha kulala. Kasema siangalau utoke hapa mezani nikusaidie kutoka hapa kama nikupeleka hospitali. Mimi siwezi toka kuja huku ndani. Baadaye kijana alikuwa analia, mimi sijui ilifanyika namna gani. Kwa sababu alijipata ameanguka na yule. It happened so fast. The next was regrets. Kwa nini? Alianguka mtihani wa neno. Neno linasema asiende pale peke yake. That's right. Usipuuze chochote ambacho kimesemwa katika neno. Ama sister unaenda kutembea katika nyumba ya kijana. Alafu unasema sijui ni nini kilifanyika. Mimi nilijipata huko. Wewe usiseme hujui nini kilifanyika. Ulivunja neno kwanza. Kaenda kwa nyumba ya mwanaume ukiwa peke yako. Na hayo mambo si yamewekwa hapa katika neno. Let us stay within the confines. Tukae ndani ya mistari ya neno ili tuweze kuwa washindi. Wacha tufike hapo. Ningetaka tuombe. Santi Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunahimidi jina lako, tunasema wewe ni Mungu na unastahili. Unatusaidia siku baada ya siku. Santi kwa neno lako Bwana, linatuonesha mipaka yetu. Mahali ambapo tunafaa kuwa na namna ya kujiendesha. Mungu wetu, ninaomba utusaidie kwa Roho Mtakatifu kusalia katika neno lako ambalo umefunua siku ya leo, kwa sababu neno hilo Bwana ndipo nyumbani kwetu, ndio nchi yetu ya ahadi. Siku hii umefunua neno kuturejesha katika imani ya baba zetu wale wa kimitume. Ninaomba Bwana urejeshe moyo wa kila mmoja wetu. Baba, tusamehe dhambi na makosa. Chunguza mioyo yetu na mambo yote ambayo si neno, ni kinyume na haki, ninaomba uyang'oe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja umfinyange ili aweze kuwa katika sura ya Yesu Kristo. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Wagonjwa walio hapa,
ninaomba uweze kuwaponya. Asante Baba, tunakuomba utusaidie kwa njia zote. Tunaungama pamoja na Daudi wa zamani ya kwamba msaada wetu watoka kwako. Tunahimidi jina lako, pokea sifa na utukufu na shukrani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.